Na mwema bungoma mwema, hakuna kitu. 20 July 2015, babi wangu undi. Vacha India. Vandu 16 chisiku 10, basi pena jimili yonisa la sinata. Maina hule sahu, huwama 2013 paka 2017. Vale bebanu chisendi nicho basi pena za huu yei yeje yei. Jimili yonimia 10, che vandu wangu mwema. Hello? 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 Lakini sako wa Wangamati. Na alo manani badala ya kumanga manga. Huu yei yenje yei. Buku na chise nicho. Ende muskolashipu. Omu anawa mama pima. Omu anawa mama mboga. Omu anawa boda boda. Yesi anjo ya nafasi asome ngu omu anawa govern. Mai nakosa. Nakosa mai. Esenabe ere gavana kimia kakiram. Mwa ulila kubali, valibani yole nari officers. Valibani yole mumatresi na mwemu hoteli, valiane chelefu mia sita, hanani ne chelefu chelefu. Mwa ulila wakamena. Hello? Mwa ulila wakamena akomai. Mwa isenina kuimana. Nekuba saye. Nani ni ora tareti saku mwezi kwa muna. Ata umule vione keche hao yenene wali kenya chikuru. Murewe msa muli. Ewe kwa ama 2013 paka 2017. Wahola osina. Halo. Muka murewe. Naona zani imana anonenya kuba saye. Nani tareti saku mwezi kwa muna. Mlambe ishe nafasi embele nene kasi ni kekola bando babu mwoma. Mlambe ishi embele nende kasi. Hello? Hebu nipatie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Nemuma nafasi. Wanayu hile. Tarehe 10 August 2022. Agenda ya sembo ofu. Elihu enjela baraka pano chikasi. Na agenda ya huu enja chikasi. Ele huu set up chi factories katika Bungoma hii. Hello? Sahi kwa sume baba anabanu. Baba anabanu kwa chepa kasi ya university. Kwa baba kasi ya university they lead jobs. Hiyo ni itakuwa agenda yangu kubwa nikirudi nikiwa gama na tena hapa Bungoma. Mlambe usia nafasi ingene na inanywe. Mane ya huu sahaya baba anabe khawoi. Baba anababu kembe west. Kama liliye uo liliyo lazima nyole sachi kura 100%. Elimu kembe? Yes. Hello? Ate sikunia kutangu upachi kura. Eh? Nye musie tareti sa. Nye mufukira mwche mkona sayewase na mwamene mwche mwepeku. Hello? Mufukira liye nye? Eba rabara ya amene ngerwa. Eba rabara ya amende ngerwa. Emu yai pamus paka mtown. Eba rabara ya kwa advertise le. Kwa nyole contractor. Hii giliche after next week. Kwa kuicha hulo nja contractor. Humue kare helami. Kwa amende ngerwa. Emu yai pamus paka town. Halo? Ah, kupena kwa jinda ya wena. Naona mufukiri lepo na kulaki ya nene nenyo? Kulaki ya nene vana meka oya. Lakini mwakame isi ya chikura. Mwanji ma MCA niye kwane neye kasi. Hapa mwakole 0-1. Mwakame isi ya MCA niye kwane neye kwane neye kasi. Halo? Mwakame isi ya Lusenaka? Hebu nipatie mkono. Bueno, eso es así.